Amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutoa msaada wa chakula kwa familia zilizoathirika na mvua ya Gharika inayoendelea kushuhudiwa kote nchini, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Kitani. Gachagua, aliyehudhuria ibada ya kanisa kaunti ya Samburu, amewataka Wakenya kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, akidai kuwa hali itaimarika. Wakiendelea kukadiria hasara kutokana na mvua ya Gharika inayoendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini, walioathirika wataendelea kupata msaada zaidi. Haya ni kwa mujibu wa Naibu Rais Rigathi Gachagua, aliyedokeza kuwa fedha zaidi zimetengwa kufanikisha shughuli hiyo sawia na ujenzi wa miundo msingi iliyoharibika kutokana na mvua. Tumetenga chakula na nimetuma, nafikiri imefika, kama haijafika bwana County Commissioner, ukirudi mara utakuta imefika. Tumetuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300, na bwana Kipchumba Mukomen atakuja kuongoza hiyo shughuli ya ugawaji ya chakula. Alafu wewe County Commissioner na watu yako na viongozi ma chief assistant chiefs mtahakikisha ya kwamba pahali yote iko shida, wananchi hawa wa mama na watoto wamepata chakula cha kutosha ndio waweze kujisaidia. Hapa Samburu tumemtuma waziri wa barabara Kipchumba Mukomen, atakuwa hapa siku ya Jumatano tarehe 6 akija kuangalia zile barabara ambaye zimekatika, ndio tumetoa pesa siweze kulegezwa ndio wananchi waweze kutembea. Huku serikali ya Kenya Kwanza ikikashifiwa vikali kwa kutozingatia manifesto yake, Gachagua mwasihi wa Kenya kuwa na imani na serikali ya Rais William Ruto, huku akiwasuta wakazi wa Samburu kwa kumunga mkono kinara wa upinzani la Odinga kila uchaguzi unapowadia. Sasa nyinyi mnasema usaidizi na mtapata kwa sababu nyinyi wa Kenya, lakini ikifika wakati pia ya kupanga maneno yenu, mpange mzuri, hapana tupa kura yenu mstuni. So hakuna haja kutupa kura yenu mstuni na mtu ambaye tayari yako mstuni. Huyo mtu huwezi obaya barabara, huwezi obaya maji, yeye ako na shida kama nyinyi, hata yeye anakuja kwetu kulia. Viongozi mbalimbali wakiendelea kutoa hisia zao kuhusiana na ripoti ya maridhiano. Wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza waliandamana na Gachagua wakiongozwa na mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesphorus Ngogoyo, wameunga mkono ripoti hiyo ikiwa ni pamoja na kubuniwa kwa nafasi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Na tunashukuru mazungumzo ambayo yalikuwa baina ya upande wetu, serikali ya Kenya Kwanza na wale ambaye ni waazimio. Na tunashukuru kwamba kiongozi wa upinzani Raul Odinga amekubaliana na matokeo ya yale mazungumzo. Sasa tutakuwa na nchi nzuri ambaye kila mtu anakubaliana kwamba kiongozi akichaguliwa kuna wale watafanya kazi ya upinzani. Na tumekubali apewe ofisi, apewe magari, afanye kazi ya upinzani, lakini sio upinzani ya barabarani, upinzani ya kurekebisha serikali. Tunajua we are at a very difficult economic times, lakini ile mpangilio serikali imeweka, tunajua tunaenda kurecover very soon na kila mtu atafurahi. Mambo ni magumu saa hii kidogo, lakini tunajua mambo itanyoroka. Ile programs mumeweka, ninajua watu watatunzwa na economy yetu itakuja chini na sisi wote tunafurahi. Ian Kitani, Newcap TV. Naam, shukrani Ian Kitani kwa